Unajua nini? Sio kila neno unalosikia lazima ujibizane. Na sio kila vita unayopigwa lazima upigane. Tunafeli pale tunapopigana na adui zetu wanavyotupiga vita ya maneno kwa sababu hatuelewi. Wewe uko level za juu sana. Ndio maana mtu anakupiga ili afikie level zako. Kwa nini ujibizane naye? Unavyojibizana naye unataka afikie level zako. Usimfikishe level zako ulizopo kwa sababu ya kumjibu. Kaa kimya. Ukimya nao ni jibu.